mara nafika iko wapi, ndio hiyo nakuonyesha, ndio hiyo signpost. Afu tumefika tu kwa police station na proceed kwenda mbele. Nataka nikuonyeshe, unaenda hiyo njia nayo kabisa bila sehemu yoyote mpaka mbele, alafu nasonga tu polepole. I will show you everything today. Njia hii ya kanisa hii kubwa ambayo inaitwa Maranatha Faith Assembly, the big church in Kuria. I think the entire Kuria kanisa limeshika kushika, kanisa moja jikanadi zikigonga secondary, zikigonga St. Peter's, kigonga boys kama unavyoiona. Hiyo ni St. Peter's, kigonga boys is your secondary school. Unaacha hiyo na enda na hii njia. Aha. We are about to be there. It is just 1 minute from Kigonga secondary, from St. Peter's Kigonga. Hiyo shule nikuonyesha hapo, kutoka hapo mpaka kwa hiyo church, just 1 minute, and we will be there at the right back. We'll be there. We'll be there, we'll be there, we'll be there. Just 1 minute. Aha, nafikiri umeanza kusikia hiyo ni kelele kutoka mbali, sound au sauti umezisikia kutoka mbali. Aha, ni ndio hii, this is the church. Tumeingia kanisani, tumeingia kanisani. Hii ndio kanisa, ndio hiyo church. Compound kubwa sana, compound kama 3 hectares. Yes, sijui tukuonyeshaje hii, sijui tuingie ndani bado.